السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله خير ما جزى به نبياً عن أمته ورسولاً عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ويقول سبحانه وتعالى في آية أخرى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلاً من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماماً ونوراً وهدىً ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمن أماني ونمتوم عليه الصلاة والسلام. نقوى بيندوى نقزانه وإسلام تكونداني يأي جماعة كوانزا يموزي ومفنغو سابا. Bado tupo katika rabii. Rabiu al-awwal tumeimaliza. Sasa tuko rabiu thani. Katika masiku mema ambayo kwamba yametufunika, katika siku njema ambazo kwamba tupo ndani ya siku hizo, kila mmoja kati yetu bila ya upinzani wala kwa kuzua ayaona yale ambayo kwamba yaendelea katika ardhi za wenzetu. Leo alhamdulillah wal minna, ulimwengu umekuwa ni mdogo sana kiasi ambacho kwamba jambo litaweza kufanyika aqsal bilad, mbali katika miji, na mtu jambo lile lile atalivuta kwa karibu awe nalo mikononi mwake, awe yualitizama sawasawa na yule ambaye kwamba yualishuhudia kule kwa mato yake mawili.
Twayaona ambayo kwamba wenzetu wanayapitia. Mauaji ambayo kwamba leo yanaendelea. Dhulma ambazo kwamba leo wanadamu wamezipitia. Matatizo, balaa na mitihani ambazo kwamba wenzetu wanapitia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi ya kwamba laysa minna man lam yahtamma bi umuri almuslimin. Si katika sisi yule ambaye kwamba hashughuliki, hatukutiki wala hana habari na mambo ya Waislamu. Si katika sisi. Hana imani yule ambaye kwamba mwenziwe ataingia katika tatizo, yeye akawa atakaa buheir wa afya, rijlun ala rijlin ala arikatihi, yamekaa juu ya kuchi lake akinywa juisi yake baridi mwenzake yupata tabu. Huyu hajakuwa na imani. Muislamu ni yule ambaye kwamba mwenzake akiingia katika tatizo, yeye atakuwa ndio wa kwanza ima kumliwaza ndugu yake aliingia katika tatizo au kushikana naye kutatua tatizo kama lile. Palestina leo imeingia katika shida, pamoja na kwamba ni shida za miaka na mikaka. Tangu tuakuwa, tuasikia, mpaka tukafikia mahali tukawa twayaona, kwamba kila baada ya muda mchache kupita, watoto wadogo wanakosa wazazi, wake wanakuwa wajane, wanaume wanakaa na simanzi za kukosa wake zao, family zinakuwa na simanzi kuwakosa wendani wao, bali mpaka wanyama pia wanaingia katika kutatizika na matatizo ambayo kwamba mwanadamu leo ameyazua. Ndugu yangu Muislamu, tukikaa sisi Waislamu tukilizungumza swala la Palestina, tukikaa ikiwa tutazungumza kuhusu Palestine, hatuzungumzi swala la Wapalestina na Waisraeli, la, ile ni kadhia baina alhaqi walbatil, ni kadhia baina ya haqi na baina ya batil. Vita vya Palestina na Muisraeli si vita vya nchi mbili jirani au sehemu zilokaribiana, bali ni vita kati ya imani tofauti. Tukisema sisi Waislamu ya kwamba Baitul Maqdis ni yetu, tuna haki kusema kwamba ni yetu, kwa sababu ni jambo la kitambo, ni jambo la zamani sana. Kwa muda huu ambao kwamba tuko nao ndugu zangu, nizungumze mawili machache ambayo kwamba yatafungamana na maudhui ambayo kwamba tulikuwa tushayatanguliza kuyasema kwa baadhi ya watu, ya kwamba wama nasru illa min indillah. Haikuwa nusra ndugu zangu isipokuwa yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nusra haitoki kwa mwanadamu, nusra haitoki kwa daula zilizokuwa na nguvu ambazo kwamba zimemiliki vyombo vya silaha vikubwa. Nusra haitoki kwa wingi wa watu. Nusra haitoki kwa kujuana na wakubwa. Nusra yaja kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ni mingi sana ambayo kwamba yatuthibitishia ya kwamba ushindi anayeuleta ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambuana na OCS, tambuana na OCPD, juana na madio na madc, juana mpaka na president. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuwekea kwamba ushindi uwe upande wako, hata ukajuana na daula ambazo kwamba zajiita ni superpower, kama ushindi Mwenyezi Mungu hajakuandikia ni fungu lako, hutoupata. Na atoke mtu ambaye kwamba hajuani na yoyote katika wakubwa, hajuani na yoyote katika wenye kuitambua serikali, hajuani na yoyote ambaye kwamba ana nguvu katika miji, lakini ikiwa ushindi Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kwamba ni fungu lake, basi utakuja ushindi huo hata wakaupiga vita watu wangapi katika kutoa ushindi huo.
بيت المقدس ندوغي زانغو المسجد الأقصى أحد أكبر مساجد العالم ni moja kati ya misikiti mikubwa sana ulimwenguni واحد المساجد الثلاثة pia مسجد الأقصى ni moja kati ya misikiti mitatu ambayo kwamba yashuddu المسلمون الرحال إليها ndio waislamu hutunga safari kuitembelea misikiti hiyo na kuiendea وهو أيضا بل pia مسجد الأقصى tena أول القبلتين في الإسلام ndio kimoja cha kibla mbili za Uislamu kabla Uislamu haujaanza watu kuelekea Baitullah al-Haram iliyoko Makkah kwanza watu walielekea Baitul Maqdis zikaja aya qad nara taqallub wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha tumekuona Muhammad waangalie mbinguni tutakupa kibla ambacho kwamba wakiridhia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia aelekeze uso wake Baitullah al-Haram. Baada ya kuwa alikuwa akiangalia Baitul Maqdis. Na ndio utakuta kuna msikiti waitwa Masjidul Qiblatain, ni msikiti una vibla viwili kwa sababu watu walisali ndani yake wakiangalia Baitul Maqdis kisha kibla kilipokuja kugeuzwa watu wakageuka wakaangalia Baitullah al-Haram iliyoko Makkah. Imeitwa Aqsa ndugu zangu kwa sababu libu'di ma bainahu wa bainal masjidil haram kwa ule umbali ambao kwamba upo kati ya Baitul Maqdis uliopo Jerusalem na umbali wake na kati ya Al-Kaaba al-Musharrafa ikaitwa ni Baitul Aqsa ni mbali sana kati ya mahali ulipo msikiti ule na kati ya Makkatul Mukarrama qala Allah ta'ala Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani سبحان الذي أسرى بعبده ليلا أتكسفني ومولا أم بيكوان بأمن بلكم جواك يوسيكو من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى كتوك بيت الله الحرام مباككم بلك بيت الأقصى بيت المقدس نبالي من يزمك سبحانه وتعالى أكم توام تومي صلى الله عليه وسلم كتوك بالي مباك إلى السماوات السبعي ukiuangalia utukufu wa Baitul Maqdis ndugu zangu Baitul Maqdis hatuitukuzi sisi kama sisi kwa fikra zetu na mawazo yetu Baitul Maqdis imetukuzwa na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingi sana Baitul Maqdis imetukuzwa na Mola subhanahu wa ta'ala katika aya kadhaa ukisoma hadithi حديث يتو يقوانزا كسيما عن سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال أمسيما سعيد الخدري يقوانبا لا تشد الرحال هزيتونغوي سفاري هزيونغوي سفاري إلا إلى ثلاثة مساجد إسبقوا أمتو كويندي مسكت متاتو مسجد الحرام كويندي مسكت ومكة ومسجد الأقصى نكويني مسجد الأقصى ومسجدي هذا نمسكتي وانه مسكتي وليوك مدينة المنورة مسكتي متاتوهي اندي وانبا يقوان بمتومي صلى الله عليه وسلم سيما انتو أنا نفاسي يكوونغ سفاري كوانا كوفاني زيارة نكوتمبلي مسكتي هيني أويزا انتو وكيندا زكي بيت المقدس مسجد الأقصى aweza mtu akatunga safari kuenda zake Makka kuangalia msikiti na kutembelea katika ibada aweza mtu pia akatunga safari kuenda msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Masjid an-Nabawi hadithi ipokea Maimuna binti al-Harith anaha qalat kwamba Maimuna alisema ya Rasul Allah alimuuliza mtume akamwita ewe mtume wa Mwenyezi Mungu aftina fi baitil maqdis hebu tupe fatwa tueleze kuhusu baitul maqdis kuna nini au tufanyeje kuhusu huu msikiti kuhusu sehemu hiyo faqala mtume akamjibu Maimuna akamwambia ya kwamba ituhu fasallu fihi uendeeni msikiti huo swalini ndani ya huo msikiti uendeeni Swalini katika msikiti huo. Wakanatil biladu idhaka harba. Asema,
kwamba miji wakati huo ilikuwa ina vita, miji wakati huo ilikuwa hakuna amani kama sura sasa kulivyo. Lau mtu leo ataambiwa kuna visa hapa ya kuenda za kwa Filistini, kazi hii utapewa milioni 3.5, lakini kuna visa nyingine hapa uende za kwa mji mwingine utapewa labda 100,000 mshahara. Na imani mtu kwa kuipenda amani atatagua kwa 100,000, hata kwa 3 million, kwa sababu ajua kule hakuna amani, ni vita. Sasa hadithi yatuambia, wakanatil biladu idhaka, ilikuwa miji wakati huo harban, ni vita. Fa illam ta'tu, mtume yasema ikiwa hamtoiendea Baitul Maqdis, fa illam ta'tuhu, ikiwa hamtoweza kuiendea, watusallu fihi, na mkenda mkasali ndani ya msikiti huo, fab'athu bi zaitin yusraju fi qanandilihi, basi angalau mtu atume mafuta ya kuweza kuwashwa kandili za msikiti huo. Yani kwa lugha fupi, angalau ukiwa utaona mahali kuna paybill imetolewa ya Masjidul Aqsa ya stima, basi angalau utie mkono, angalau lipia ile mia yako ifaye, angalau tukungariwa pale msikitini, toa mkono wako, angalau support lolote ambalo kwamba lafungamana na Baitul Maqdis au Masjidul Aqsa. Kisoma hadithi nyingine an Jabir, kutoka kwa Jabir radhiallahu ta'ala anhu wardah, annahu qala, kwamba Jabir asema, salatun fil masjid, kwamba mtume asema, salatun fil masjidil haram, swala moja katika msikiti wa Makka, swala moja tu, upate labda ni adhuhuri, ni asr, ni maghrib, ni isha au fajr, swala moja katika msikiti wa Makka, 100,000 salatin, una ujira wa swala 100,000 wewe. Ukiswali swala moja katika msikiti wa Makka, wapata ujira wa swala 100,000 katika misikiti mingine. Wa salatun fi masjidi, na swala moja katika msikiti wangu huu, Masjidun Nabawi, msikiti wa Madina, 1,000 salatin, ni sawasawa na ujira wa swala 1,000. Wa fi Baitul Maqdis, na kuswali katika Baitul Maqdis mtu, 500 salatin, ni sawa sawa na mtu kuswali swala 500 katika msikiti mwingine, ujira wake. Utaona ni misikiti mitatu hii ni ambao kila msikiti una ubora wake. Kila msikiti Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutukuza kwa namna yake. Akatufunza ya kwamba ukiswali swala moja katika msikiti wa Makka utalipwa swala 100,000 katika msikiti, kama kuswali misikiti mingine. Ukiswali swala moja katika msikiti wa Madina utalipa swala 1,000 katika misikiti mingine, ujira wake. Na ukiswali swala moja katika Masjidul Aqsa utalipwa swala 500 kama umeswali misikiti mingine. Sasa ubora, ndugu zangu, wa msikiti ule ulioko Filistini ni ubora mkubwa sana. Unapoona mtu amechukua bomu lake akalienua kulisukuma kutetea kadhia ile, usione kwamba atetea mji wake ama atetea sharafu yake na damu yake, atetea kadhia ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza kadhia ile kwenye kitabu na sunna. Lil Masjid al-Aqsa qudsiyyatun kabira, ndugu zangu, Masjid al-Aqsa ina utakasifu mkubwa sana, inda al-muslimina, kwa Waislamu. Fa huwa yu'tabaru, msikiti ule unazingatiwa ya kwamba qiblat al-anbiya jamia, kwanza msikiti ule ulikuwa ndo kibla cha mitume wote wakielekea pale katika ibada zao. Kabla sayyidina Muhammad, kabla ya kuja bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, nyuma kote mitume wengine ilikuwa kibla chao ni Masjidul Aqsa. Wa huwa al-qiblatul ula allati salla ilayha an-nabiyyu qabla taghyiril qibla, na ndiyo kibla cha kwanza ambacho kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikielekea kabla ya kuja kubadilishwa kibla kingine. Sasa kadhia kama ile, ndugu zangu, ya Masjidul Aqsa tusiione ni kadhia tu ya Palestina na kadhia ya Waisraeli. Pana, ndugu zangu, Masjidul Aqsa aliujenga ni Sayyiduna Suleiman alayhi salam, ukijengwa na majini ambao kwamba walikuwa wamesakhirishwa, wamedhalilishwa kwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Nabiyullah Sulaiman. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Nabii Sulaiman alikuwa na jeshi la majini
Nabii Suleiman alikuwa na jeshi la binadamu, alikuwa na jeshi mpaka la ndege. Mpaka siku alipotoka Hudhud hayupo, akauliza yuko wapi Hudhud? Ikawa haonekani, akasema nitamwadhibu au nitamtinda. Alipokuja Hudhud akampa habari kwamba inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Nimemuona mwanamke huko ana kiti cha enzi, ana kiti, ana arshi yake huko, nimempata yeye na kaumu yake wasujudia jua. Ndicho kilichomnasua Hudhud na adhabu aliyokuwa ameandaliwa baada ya kupotea. Sayyiduna Suleiman alayhi salam kwa kupitia majini ndio Masjidul Aqsa ikajengwa. Ndugu zangu, pale mkiangalia katika zile picha, kuna msikiti una jikuba kubwa la rangi ya mandano labda. Ule si Masjidul Aqsa. Ule si Baitul Maqdis. Ile ni picha imewekwa, ni jengo limejengwa na Mayahudi. Lengo ni kufisha akili za Waislamu kutoka katika asili yao kuja katika kitu kingine. Salada mkienda pale mkaswali, labda mkienda pale mkafanya ibada, mkaona labda pengine mna ushindi mmefikia pale. Wayahudi hilo ndo walitakalo, ili mupotee katika dira ya usawa. Sasa pale mpaka uangalie ile mapu vizuri, ule si Baitul Maqdis. Baitul Maqdis iko kando sana, kubba lake njeusi. Lile kubba la mandano ambalo kwamba msikiti wake kwa chini sijui kwa rangi gani, umejengwa na Wayahudi juzi juzi na jana. Lakini Baitul Maqdis yenyewe kubba lake ni jeusi, kuta zake zimechakaa, ukiziangalia wajua nza zamani, lakini msikiti madhubuti uliojengwa na Nabiullah Suleiman, ule ndio ambao kwamba tutauzungumzia leo. Swala ndani ya ule msikiti kama kuswali swala 500 katika misikiti mingine. Qala sallallahu alayhi wasallam, angalia ubora wa Baitul Maqdis mtume alivyoutaja, akasema man ahalla bihajjatin au umra, yoyote mwenye kutia nia ya hija au akatia nia ya umra, min almasjid al-aqsa, akatia nia ya haj ama ya umra pale masjid al-aqsa, ila almasjid al-haram, kuelekea zake Makka, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhkhar, atasamehewa yeye aliyoyatanguliza madhambi na aliyochelewesha. Ngale ubora ulivyokuwa kule kutia nia tu ndani ya Masjidul Aqsa, ya kwamba natia nia ya haj na umra kwenda zangu Makka, wapata thawabu za wapata ubora wa kusamehewa madhambi uliyoyatanguliza na madhambi uliyochelewesha. Sasa leo watu waje from nowhere watuambie kwamba pale mahali ni pao. Wayahudi wana kaida huitumia ya kwamba kullu ardhin wati'atha al-yahudu fahiya lahum, kila ardhi ambayo kwamba wametia mguu wao Wayahudi husema ile ardhi ni yao. Akija tu akitembea ugatuzi Wayahudi atasema ugatuzi kwake. Ndiyo fikra na maono ambayo kwamba wamejengwa nayo Wayahudi. Pale mahali watakapotia mguu wao na kutembea, hapo mahali ni kwao. Kwa hiyo kwa kuwa wamekwenda wakatembea Filistini, basi tena Waisraeli ile ardhi ni yao. Lakini Filistini ni nchi ambayo kwamba ina karne na karne na makurun nyuma, si kwamba ni nchi ya juzi na jana. Basi ndugu zangu, kadhia ya Filistini, vita ba pamoja na Waisraeli ambao kwamba wanapiganwa, wanapigana, ni kadhia baina ya dini yetu ya Uislamu na dini ambazo kwamba zapiga vita Uislamu. Leo Wayahudi hana raha na Muislamu. Wayahudi atakatu utoe ishara ya kutoka katika ndia ya sawa, kwake ni furaha. Wayahudi kila leo yuko katika fikra gani atauvunda Uislamu na kuumaliza. Hata Wayahudi akaja akakupiga makamama, akakupa na mkono na akakunyoshea na msaada, kaa ukijua kwamba ana lengo fiche na lengo lake ni baya, ni chafu, kukuharibu na kukudamirisha fikra zako za dini yako. Wale Wayahudi walikwenda mahali wakawakusanya watoto, kisha wapa peremende. Zile peremende wamezigawanya, peremende moja wamezitia pilipili, kisha peremende moja ni nzuri, ni tamu, kisha wakawa wapo watoto, watoto wadogo ambao kwamba labda fikra zao hazijaingia lolote. Kisha wakiwapa zile tamu huambia hizi
peremende tamu zimekuja na Yesu. Kisha hizi peremende ambazo kwamba zina pilipili zimekuja na Muhammad. Je, kati hawa wili mtampenda nani? Muhammad anawaletea peremende ambazo kwamba zina pilipili, mtampenda kweli nyinyi? Watoto, la, hatutompenda. Lakini Yesu anawaletea peremende ambazo kwamba zina utamu, mtampenda hamtompenda? Hatutampenda. Sasa mtoto anakuwa brainwashed mapema, kiasi ajezindukane kutaka kuoneshwa haki, tayari ashajengwa fikra ya kwamba Mtume Muhammad hampendi tangu akiwa ni mdogo, alimletea peremende zikiwa zina pilipili. Sasa Myahudi ndugu yangu, unapomwona mahali amefungua chuo, amefungua sehemu, amefungua hospitali, ukaona labda aisaidia mayatima, asaidia wasiojiweza, ana lengo la kupiga vita Uislamu na fikra za mbele. Walipokuja kufungua shule 1830 labda kama sijakosea, fikra za ule mama aliofungua shule au ule bwana aliofungua ile aliofungua fikra ya shule ilikuwa ni kuzivunda madrasa. Lakini alipoianza hakuna aliozindukana kwamba huyu ana lengo la kuja kuvunda madrasa. Ameanza skuli, watu watasoma half day, na wazee wetu wamesoma mpaka class 7 wakifanya CPE kabla ya kuja KCPE. Zamani watu wakisoma mpaka saa 6, saa 8 watu wanaenda zao madrasa. Jumamosi ilikuwa hakuna skuli, watu wanaenda zao madrasa. Jumapili watu wanaenda zao madrasa kama kawaida, wakaona ni fikra nzuri sana. Lakini alikuwa na maono ya miaka 100 mbele au miaka 200 mbele. Kwamba mimi naanzisha hili, lengo langu ni kuvunda madrasa, zisiendelee na zisiwe na mishiko. Pole pole skuli zikaenda, ikawa saa 8 tena kurudi, watu wasome mpaka saa 10. Ikawa watu wakiliwa ile time ya saa 8, basi taingia madrasa baada ya asri, watu ikaenda madrasa baada ya asri. Imeenda mpaka sasa imekuwa skuli, watu hutoka saa ngapi? Baada ya maghrib, ile baada ya asri tena, mtoto haji skuli, haji madrasa. Jumamosi alikuwa akienda madrasa, inaambiwa kuna tuition, kuna kwenda kusomeshwa hili na lile. Mtoto hakushika toka Jumatatu mpaka Ijumaa, aambiwa atashika na Jumamosi peke yake. Pia nayo ende skuli. Ilikuwa Jumamosi ni saa 1 mpaka saa 6, saa 8 angalau madrasa. Sasa imekuwa Jumamosi mpaka jioni, na imefikia mahali sasa mpaka na Jumapili pia watu wenda skuli. Lengo la yule aloanzisha limefika baada ya karne. Wale huwa hawafikiri kwamba mimi ndo nitaachieve hichi ambacho kwamba nakianzisha. Bora mtu aje mbele aachieve ile lengo ambalo kwamba nalitaka. Si lazima yeye afikishe. Lakini lengo lake ilikuwa ni kuvunda madrasa, na tabaan amezivunda. Leo watu hukwambia wazi, mwanangu akisoma madrasa atakuwa engineer saa ngapi? Akisoma madrasa atakuwa vipi daktari? Akisoma madrasa atakuwa vipi hivi na vile na vile? Nataka awe pilot huyu, nataka awe engineer huyu, nataka awe daktari huyu. Sasa madrasa atakuwa ni ustadhi tu, na ustadhi hana pesa. Mwisho yafikia mahali afika form 4 amefeli. Afanyweje huyu? Aregeshwe madrasa. Akifika madrasa hawezi tena kusoma alif b, na yale masomo ya juu hayapati, ndo anahanga mtaani, mwisho anaishia kuwa mkali kwanza. Mayahudi ndugu zangu, ukiona vita wa Filistini wanapigana, usioni ni vita kati ya nchi na nchi, ni vita kati ya Uislamu na upiga vita Uislamu. Sababu Baitul Maqdis sisi ndio tuna haki nayo zaidi kuliko yoyote awaye katika huu ulimwengu. Basi leo mchafuko ambao kwamba uko Palestina, mauaji ambayo kwamba yanaendelea kule, kila mmoja yashuhudia katika vyombo vya habari, dhulma ambazo kwamba zaendelea kule, ndugu zangu, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu na inafika. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Hakuwa Mwenyezi Mungu awaate waumini kwa yale ambayo kwamba mko nayo juu yake. Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Mwenyezi Mungu atapambanua kati ya kizuri na kibaya. Hii ni ahadi Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyahidi kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu hawaati waumini mpaka ifikie mahali atakuja kupambanua. Wako waumini watakosema kidete katika kadhia ya Palestina, wakajua kwamba hii ni kadhia ya Uislamu sote kwa jumla, si kadhia ya Palestina peke yake, ni kadhia yetu Waislamu sote. Na yule ambaye kwamba ataona, si ni nchi zao kwa zao, Waarabu kwa Waarabu, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, atapambanua Mwenyezi Mungu kati ya mbaya na mzuri, atatokeza tu.
yule atasema hayanihusu na ni Muislamu, na kuna ambaye kwamba atasema yamhusu. Kama hataweza kwenda kwenu bastola na kupiga, angalau atakaa aombe Mungu, Mungu atilie nguvu ndugu zangu washinde katika vita ambavyo kwamba vaendelea. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini Mwenyezi Mungu tunadia, intansurullaha yansurkum, endapo mkimnusuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, naye pia atawanusuru nyinyi. Wa yuthabbit aqdamakum, na atazithubutisha nyayo zenu na kuziweka imara. Walladhina kafaru, na wale ambao kwamba wamekufuru, fata'asan lahum, maangamivu ni ya wao. Wa adalla a'malahum, na wamepoteza matendo yao. Hizi ni ahadi ndugu zangu ndani ya Al-Qur'anul Karim, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, utesi ambao kwamba Waislamu wanapitia, matatizo na balaa ambao kwamba leo tupitia, ushindi utatoka kwake, na insha Allah kwa karibu tutapata ushindi sisi Waislamu katika kadhia ya Filistini. Dhalika, hilo ndugu zangu, walau yashaullah, lau Mwenyezi Mungu atataka, lantasara minhum, angewashinda yeye peke yake. Mwenyezi Mungu hashindi kumtuma Jibrili nenda kaiteke Israeli uifinike. Hashindi Mwenyezi Mungu wateremshie mvua ya maji ya moto wachomeke. Hashindi Mwenyezi Mungu watumie upepo uwasweke. Lantasara minhum, lau Mwenyezi Mungu atataka, atashinda yeye mwenyewe kwa kupigana nao wale watu. Lakini Mwenyezi Mungu anachokitaka nini? Liyablu wa ba'dakum bi ba'd. Mwenyezi Mungu atutia mitihani sisi baadhi yetu kwa baadhi yetu. Walladhina qutilu fi sabilillah, na wale ambao kwamba watauawa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, falan yudhilla a'malahum, Mwenyezi Mungu hatoyapoteza matendo yao. Sayahdihim, Mwenyezi Mungu atawaongoza wao. Wayuslihu balahum, na atawatengezea mambo yao. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na atawaingiza peponi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sione yule mtu ambaye kwamba amekaa yualia. Juzi namwangalia mama azungumza kifo cha mume wake aliyekufa katika ardhi za Filistini, lakini ametanganya kilio na kicheko at a time. Sasa iangalie ile sura yake itakavuka, huku yualia machozi ya mwaika, ameondokiwa na mumewe, lakini pia yuacheka akiamini ya kwamba mume wangu ni shahidi, ameondoka katika ndia ya haki. Amwambia mtoto wake babako amekufa shahidi, ampa matangazo mtoto wake wa kike ya kwamba babako amepata shahada. Yeye ni daktari, apokea wale majeruhi ambao kwamba waletwa katika hospitali. Mumewe ni mmoja kati ya majeruhi walioletwa kwenye hospitali, akafa mikononi mwake. Lakini wake ambao kwamba, au ni wanawake ambao kwamba wameishiba dini yao na wakaamini ya kwamba kadhia ya Filistini si kadhia ya Mpalestina na Mwisraeli, ni kadhia kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu mwenye kupiga vita Muislamu. Hawa sio kwa Uislamu ndugu zangu, wamegawanyika sampuli mbili. Kuna mtu si Muislamu lakini hana shida na Uislamu. Mwaweza mkashirikiana, mwaweza mkafanya biashara, mwaweza mkaingiliana katika mengi ya kibinadamu. Huyu hana neno. La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Qur'ani iko wazi. Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi na wale ambao kwamba hawaja wapigeni vita nyinyi katika Uislamu. Innama yanhaakumullahu 'anil ladhina qatalukum. Mwenyezi Mungu yuwakataza nyinyi kufanya urafiki na wale wasio kwa Uislamu ambao kwamba wanaupiga vita Uislamu. Mwenyezi Mungu yuwatukataza. La yashabuka illa mu'minun wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyu. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, asisuhubiane na wewe isipokuwa mu'min mwenzako, na asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Matatizo leo yanayotuendea ni mara nyingi tuwalisha watoto wetu ambao kwamba ni tariku sala. Mtu mzima ni mtoto, ana nafasi yake, ni mtoto ana akili zake, lakini haswali, hana ibada. Baba akawa apata taabu kutafuta riziki katika kumlea mtoto ambaye kwamba hana ibada. Waenda mbio kutafuta riziki, lakini una mke ndani ya nyumba asoswali, asolipa saumu zake za faradhi. Ana saumu 10 tangu aolewe hajazilipa. Tupata taabu kuwalea watu kama hawa katika majumba yetu sisi. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala asema sayahdihim, watu ambao kwamba kama hao wenye kupigana katika kadhia za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atawaongoza. Wayuslihu balahum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi watu hao. Watu wakishaiona pepo hawausiki tena ule utungu wa mapanga na utungu wa bastola.
ndio pale utaona mtu yuko tayari akajifunga mabomu na akajiingiza mali na akajilepua. Wewe utasema ni kadhia gani ile? Ni dini gani ile? Ni unyama kiasi gani ule? Lakini lao ungekuwa wewe labda ungefanya kubwa kuliko ile ambayo ulifanya mwanzo. Wewe utaridhia umuone mzazi wako mpigwa bomu sahi kisha ukae upige makofi useme ah ilikuwa bahati mbaya. Umekaa umeona watoto wako wameuliwa, nyumba imekuja kupigwa bomu mpaka imedidimia kwenye ardhi, umbakia peke yako, huna mke, huna watoto, huna familia. Kisha wakati umpata nafasi ya kulipiza, wasema ah ilikuwa bahati mbaya, tusameheaneni. Hakuna. Wale ni watu wameona ile kadhia ilivyo. Wale ni watu wameshiba nyoyo zao wakaamini ya kwamba hapa hatupigani na Mwisraeli, twapigana na yule ambaye kwamba yupige vita dini yetu. Lakini mtu asipoliona hili, ndio pale atasema pale pana ugaidi, pale pana mtu kukosa haki za kibinadamu, pale kuna lile, kuna hili. Hata akiwa ni Muislamu au dola ya Kiislamu itakaosema dhidi ya Filistina, usiamini kwamba wale ni Waislamu, kwa sababu Palestina ni yetu sisi Waislamu. Baitul Maqdis sisi ndio tuna haki nayo zaidi kuliko mwingine yoyote ndani ya ulimwengu. Qul, sema Muhammad, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, hivi hamungoji kwetu isipokuwa moja ya mazuri mawili. Wa nahnu natarabbasu bikum, na sisi pia tuhangoja kwenu nyinyi. An yusibakum Allahu bi'adhabin min indi, Mwenyezi Mungu awapate nyinyi na adhabu itokayo kwake. Au biaidina, au kwa mikono yetu sisi tawadhibu nyinyi kwa nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fatarabbasu, ngojeni nyinyi msoko wa Uislamu wenye kuwapiga vita Uislamu. Inna ma'akum mutarabbisun, sisi tuko na nyinyi twangoja. Ikiwa nyinyi mwangoja sisi tushindwe, na sisi nasipe twangoja ushindi kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uko upande wetu, ushindi unakuja. Ndugu zangu, ushindi hauji kwa wingi. Wala usikae ukajidanganya kwenye fikra zako kwamba tukiwa wengi tutashinda. Ondoa hiyo fikra. Futa hayo mawazo. Kuna watu wameanza kadhia wakiwa peke yao, one man band. Lakini akafikia mahali watu walipoona fikra zake ni za kujenga, watu wakamuunga na wakaenda mbele kuachieve zile ndoto walizokuwa nazo yeye yule mtu. Hizi serikali zilizotengenezwa ndugu zangu, ukisikia Daulatul Abbasiyya, Daulatul Umayyah, Daulatul Uthmaniyya, fuatilieni historia zake. Alianza ile fikra kwa mtu mmoja tu. Leo tuangalie Daulatul Uthmaniyya, Ottoman Empire, ambapo ni kipindi chaangaliwa katika matelevisheni. Alikianza ile fikra aloianza ilikuwa ni babu yao Suleiman Shah kule. Fikra ile ikaingia kwa babake Uthman Artughrul ibn Suleiman Shah. Fikra ile ikapenya kwa Uthman, yeye ndo akaja akaasisi Daulatul Uthmaniyya, ikaongoza ulimwengu kwa miaka 600, kwenye riwaya kwa miaka 800. Lakini ilikuwa ni fikra kwanza ya mtu mmoja peke yake. Yeye ndo alianzisha. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni fikra ya haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitilia nguvu. Kuwa na fikra njema katika jamii unayoishi. Kisha kila anayekupinga ile fikra achana naye, anayekuunga na ile fikra mshike, songa naye mbele. Awe atakayekuwa yuko kupinga achana naye. Usimwangalie, angalia anayekuunga, songa naye mbele kuachieve ndoto njema ambayo kwamba uko nazo. Wingi wa watu angalia Waislamu walikuwa na hizi fikra pia. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, Mwenyezi Mungu asema amewanusuru nyinyi katika sehemu nyingi sana. Lakini wa yauma Hunain, siku ya Hunain kule, idh a'jabatkum katharatukum, ule wingi wenu nyinyi ukawahuri, ukawadanganya, ule wingi wenu ukawafurahisha, mkaona leo hapa lan nughlaba min qilla, hatutoshindwa sisi kwa kuwa tu wachache, tuko wengi leo. Siku ya Badri mlikuwa watu 313, katika riwaya 319, katika riwaya 314, yani ni watu 300 haizidi na 20. Wamekwenda kushinda na watu zaidi ya 1000. Sasa wewe piga hesabu, 1000 gawanya 300, ina maana kila mmoja ukapiga na watu wangapi? Kila mtu mmoja apigana zaidi ya watu 4 ama watu 3. Lakini kwa kuwa ushindi watoa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ushindi ulipatikaniwa katika viwanja vya Badri siku ile. Kwa sababu ushindi anauleta ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakashinda Waislamu katika Badri. Tena ushindi mzuri sana. Maana yake Makuraishi makafiri siku ile walishindwa hazima tanakara. Ikawa mpaka ni aibu kwa baadhi ya watu kurudi Makka na kutangaza ushindwa. Ule kwamba wameshindwa. Aibu kwao.
Ilipofika siku za Hunain, Waislamu ni wengi sasa, masahaba wakaghurika, wakadanganyika. Ah, tulikuwa 300 juzi na tukashinda, leo tuko zaidi ya 1000 hapa. Hapana bwana. Qur'ani yatuambia, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Mwenyezi Mungu anusuru nyinyi katika sehemu nyingi sana. Lakini wa yauma Hunain, siku ya Hunain nyinyi, idh a'jabatkum kathratukum, ule wingi wenu nyinyi ukawadanganya. Falan tughni ankum shay'a, ule wingi nyinyi haukuwafana chochote. Wadhaqat alaykumul ardhu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Walifikia mahali kama sahaba wanakimbia katika vile viti, walishindwa kushindwa kushindwa, na ndio vita ambavyo kwamba walikufa wengi katika masahaba wakubwa wakubwa. Ushindi ndugu zangu kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wawe kadhia Palestina watapigana peke yao, Mwenyezi Mungu atawatilia ushindi. Wawe tutashikana Waislamu sote kwa jumla katika kutetea kadhia ile, ushindi tutaupata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, vita vya sasa si kama vita vya zamani. Vita vya zamani ilikuwa ni panga na panga, twaonana. Kwa kuna kitu zamani kabla vita kuanza inaitwa mubaraza. Mubaraza ni kundi la hawa wa upande huu, hawa kwa upande huu, kisha hutoka kama ni watu watatu, watu wanne wanne, wakapambana mmoja mmoja. Ikiwa mtu ameangalia ile risala filimu, ameona ile picha namna ilivyokuwa. Saidina Ali alitoka, katoka Hamza, katoka na mwingine, wakapigana katika ile vita na Makoreshi. Vile vita ilikuwa wamuona mwenzako, upanga wauona huu waja utauhepa. Mshale ule waja labda utauhepa, umekudunga mahali utauvunja uendelee na vita. Vita vya sasa ndugu zangu, hata inayekupiga mara nyingine humuoni. Ni bomu tu la shuka juu ya msikiti mwaswali, ndio mmekwenda inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni bomu mmekaa mahali labda ndio mwala pizza yenu mmenunua, mmekuja nyumba imepigwa bomu na ndio mmedidimia nyote, kaburi lenu liko hapo hapo. Allahumma fillahum warhamhum waskinhum fil janna. Lakini yote tisa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi Waislamu kwamba tutakuja kushinda katika kila kadhia ambayo kwamba Waislamu wanapigana, li'ilai kalimati tauhid, kwa ajili ya kueka juu kilima cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Liyamisa Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu 'ala ba'din fayarkumahu jami'a fayaj'alahu fi jahannama ulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu, hii ni ahadi ametuwekea kwenye Qur'ani kwamba tutashinda. Wa qadhaina ila bani israila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn. Qur'ani shahukumu ya kwamba bani israila watafanya uharibifu mara mbili tu katika ardhi, kisha wala ta'alunna ulumun kabira, mutapata kibri katika hilo. Kisha Mwenyezi Mungu asema tutakuja kuwaletea watu uli basi shadidi fajasu khilala diyar, tutawaletea watu wenye kupigana na vita vikali, wataingia mpaka ndani ya majumba yenu. Wakana wa'da maf'ula, ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shatuahidi. Iangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume asema la taqumu sa'a, hakitosimama kiyama hatta yuqatila almuslimuna alyahuda, mpaka itafikia mahali Waislamu watawapiga vita Mayahudi vita vikali. Fayaqtuluhumul muslimuna, Waislamu watawaua Mayahudi sana. Hatta yakhtabi alyahudiyyu min wara'il hajari aw ash-shajar, mpaka itafikia mahali Myahudi atajifita nyuma ya jiwe au nyuma ya mti. Fayaqulu al-hajaru aw ash-shajaru, mpaka ule mti ama lile jiwe litakuja kuzungumza. Ya muslim, ewe muislamu, ya abdallahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hadha yahudiyun khalfi, Myahudi huyu hapa nyuma yangu. Fata'ala faqtulhu, njoo muue. Illa al-ghirqad, asema kuna mti waitwa ghirqad, fa innahu min shajari al-yahud, mti huu ni katika mti wa Mayahudi, huu hautozungumza. Lakini miti iliyobakia yote, Myahudi akijifita nyuma yake au jiwe, jiwe lile litazungumza, mti ule utazungumza, umwambie Muislamu, ayuha al-muslim, hadha yahudiyun khalfi, fata'ala faqtulhu, njoo muue. Ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu sana na sisi, na ushindi utaupata ndugu zangu Waislamu. Tu ni fikra ziamini na zikubali ya kwamba kadhia ya Palestine si kadhia ya Palestina na Mwisraeli, si kadhia ya wazungu na Waarabu, ile ni kadhia baina ya Waislamu na wenye kuupiga vita Uislamu, ile ni kadhia baina ya Waislamu
ima tuangushe Uislamu kwa kutelekeza na kudharau kadhia kama ile, au tuupecheo na nafasi yake Uislamu kwa kupigana kidete na kushikamana kama Uislamu katika kuitetea kadhia mzima ya Baitul Maqdis. Ndugu zangu, Baitul Maqdis ina historia kubwa sana. Khutbatul Jum'a, ndugu zangu, mara nyingi huwa haina nafasi ya kueleza mengi, lakini almuhim tumepata ile picha ya kwamba ushindi utatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jueni ya kwamba ushindi hauji isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwa wingi wa watu, si kwa wingi wa serikali, si kwa usupapawa. Ni Mwenyezi Mungu atake kushindisha watu, watashinda. Na Mwenyezi Mungu akitaka watu washindwe, watashinda, watashindwa. Hata kama wana vifaa gani katika silaha, hata kama hawana vifaa katika silaha, muhimu ni Mwenyezi Mungu apitishe ushindi wake katika pote lolote liwalo, basi ushindi ule utapatikana. Tuombe ndugu zetu ushindi katika sehemu ambazo kwamba wanaishi, kwa sababu kila mmoja katika sisi atamani kuishi na jamaa yake. Wataka umuone mamako, wataka umuone mkeo, wataka uone ndugu zako, wataka uone jamaa zako, wataka uone familia yako. Hakuna ambaye kwamba leo amempeleka ndugu yake hospitali akatamani akienda kule ndugu yake afya atangulie mbele za haki. Ajua nampeleka ndugu yangu huku, lakini atapoa turudi tuishi. Ndio pale mtu anapoondoka twalia sana, tutatamani tuishi naye huyu, lakini ndio kadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishapita juu yake. Wanapitia mengi ndugu zetu. Na kila siku wasiokuwa Waislamu wanaupiga vita Uislamu, wanawapangia Waislamu mengi mazito, mabomu, ushirikiano. Nini lengo? Kuvunda na kuudamirisha Uislamu. Ndugu zangu, tuswali, na baada rukuu tutatia kunuti. Lengo kuu katika kunuti kama hii si ile ya alfajiri, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ushindi ndugu zetu. Hatuna uwezo sisi labda kununua bastola, kununua mabomu na kuenda katika vile vita, lakini angalau tuna uwezo wa kusema ya Rabbi, wanusuru ndugu zetu katika ardhi ambazo kwamba wanapigana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha anta wali mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqa haqqa warzuqna tibaa'a wa arna albatila batila warzuqna tinaba. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bayna wa dina subul salam. Sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa la'afu minkum.